Kwa majina naitwa Fatuma Saidi Mwamvivu, kutoka Kwale County, Msamboni Sub County, Kinondo Ward. Tuko kwa mradi wa Girls Advocacy Alliance ambao tunapinga dhulma dhidi ya watoto wa kike na wanawake. Katika filamu hii nahimiza wa mama wenzangu tuwe mstari wa mbele kuchukua majukumu yetu sisi kama kina mama. Tuweze kushikana mikono ili tuondoe ama tupunguze dhulma dhidi ya watoto wa kike.